kinara wa Azimio. Wakati ule administration yenye ilileta hii maneno na dio uchumi ikue gumu hivi, alikuwa katikati ya hiyo serikali kupitia kwa handshake yenye ilifanyika 9th March 2018. Alikuwa anatakiwa sahihi akuwe anaambia wana Kenya ni nini ilienda murama dio tukajipata pahali tuko. Hii administration na serikali ya Kenya Kwanza imechukua uchumi ukiwa umezorotika venye maneno iko. Na saa hii inasema iko na plan na inajaribu. Wakati huo tunakumbuka unga ulikuwa pesa gapi. Saa hii hata wewe kwako ukiangalia, ukipea mama mapeni unajua ananunua pesa gapi. Kwa hivyo hii serikali inajaribu. Kwanza ambie wana Kenya juu walikuwa ndani ya hiyo serikali kupitia handshake. Kulifanyika nini? Kutoka hapo makosa tunaona ni kwake na yule mwingine ambao walikuwa wameshikana na kuendelea na administration yenye ilikuwa. Awache kudaganya wana Kenya. Ni welevu, ujinga uliisha kitambo. Kwa hivyo awache kutuletea maneno ya maandamano akijifanya yeye ndiye anataka kutetea wana Kenya ati uchumi ndio uinuke kutokana na hii serikali. Kwanza aseme wakati alikuwa ndani yake na walikuwa wawili wakiongoza hii serikali na kazi yake ilikuwa kuoversight serikali, alifanya nini kuangalia hii maneno iko. Kwa hivyo huu ni mzee tunamjua, na hii serikali hakuna wakati itakaa chini kumpatia angalau kidogo ya hii. Ile inaweza fanya ni kukaa chini na yeye ndio waongee maneno ya mapato yake ya retirement. Hiyo iko sawa. Lakini kwa maneno ya maandamano, wewe Raila Odinga, wacha kudaganya wana Kenya. Waambie ulikuweko, maneno iliharibika. Kwa nini huko iandress wakati ulikuwa ndani ya serikali kama sio ubinafsi sahi umeleta? Ukitaka kutata na kujifanya ati wewe ndio umekuja kutoa na kukoboa wana Kenya.